MCA wa huko anaitwa aje? Huko hakuna MCA. Yesu! Tuko hivyo? Huko tuko na representative, MP, governor, senator na president. Hini, hata unafaa ujue kukuja na hii kamera, hini Rumuruti. Amkuchagua MCA? Haikuwa kwa performa. You are a big liar. I swear, haikuwa. Okay. Misi kuona. Ndiyo hii, wapi waleti yamu. Na Jowie ni nani? Jowie? Mina msikia, anabroki ni nyanya na huku. Anabroki nyanya, I swear. Continue. Jowie si mbaya. Na mseme hivi live, na siko mbaya. Jowie ni mtu, amesaidia watu wajue. Nwa miyajia insaidia. Haki ya Mungu. Mina sikia anabroki nyanya. Na simlaumu na... I support him. Mimi mtafanya biashara ya Mruti. Nauza condoms. Nasaidia wanawake kujua mambo ya kujisaidia wasipate mimba. Are you getting me? No! MCA wako anaitwaje? Ni nani? Kangede. Wala sijui jina yake origin. Lakini nishaimuona kwa zile copies net tulikuwa tunavotiaga hapo. Kwa hiyo copy ni alikuwa anaitwa ilikuwa imeandikwa aje? Vote for siwezi kumbuka jina. Kasura tu kama mtu kamenona tu kazetu lakini ka handsome. Wallahi lazim you are gay. Don't say this to me. Wallahi you are gay. MC wa huku ni nani? MC wa huku Jowie. Jina yake full kwa ID ni John Yeshuki Maina. Makofi. MCA wa huku ni nani? Naitwa Jowie. Okay. Jina yake kamili ni? Jina ID. Hey. Ni John Yeshuki Maina. Hata alikuwa customer wetu. Yeah. Kabla akuwe MCA. Nice. MCA wa huku anaitwa nani? Jowie. Continue. Jina yake kamili ni? Yeshuki Maina. Makofi. Nini imemfanyikia? Ni madeni ya watu. I wonder. Madeni yamefanya nini? Kukula pesa ya watu ya matangi. You are a big liar. It is true. Nini sasa imemfanyikia? Ashiko sababu ya nini ya kashifa alipe madeni ya watu. How are our taxes being used? Na currently ni nini inaendelea kuhusu maneno yake? Ni nini umesikia ikiendelea? Sija zipatapata hivyo sana but you are a big liar. Kinaweza kuambia sure sijazipata sana. Continue. MCA wa huku anaitwa aje? Mimi naona ni Jowie. Majina yake kamili ni? Wait for it. Najua Jowie. MCA wa huku anaitwa aje? I miss him, Jowie. Jowie MCA wa huku? Mimi miss him sana sana. Wenu wapi? Mimi wa Maralal. You are a big liar. MCA wenu ni nani? MCA wetu. Anaitwa Maina. John Maina. Okay. Na anafanya kazi poa? Anafanya kazi fine. Nako sawa. Juvati ni kurudia merudia sasa. Nice. MCA wa Kisumu ni nani? Please natoka, anaitwa Seth. Okay. Anaitwa Seme East. Continue. Na anafanya kazi poa? Afanyi kazi poa. Ni vile tu anapendanga tu ku brainwash watu. Kifika Christmas anawapatia ngano nini. But sio ni maendeleo amefanya. Sio ni criminal. Ni criminal. MCA wa huku anaitwa aje? John Jowie Yeshuki Maina. Yeshuki Maina anaitwa John Yeshuki Maina. Na nickname yake ni Jowie. Ah. Oh. Hey. Neighbor. Kazi yake iko aje? Sai progress ya kazi yake siezi judge. Yenyewe. Kulingana na shit TV ama venye watu wanamjudge haraka haraka tuwezi mjudge. Okay. Ako new in the government. Hata ajajiwa mashimo, anafaa kwanza tumpe time ajue hata mashimo. Sijui kama atatolea ka kitu. Kuna mashida zinamfuata. Najua mnajua mashida zinamfuata. Si unajua? Mashida zipi hizo? Sizijui. Zinamfuata kama ma haters wako bado. You can't benefit without haters.
MCA wa huku anaitwa? Anaitwa Honorable John Geshoke Maina, alias Jowali. Amejibu swali yangu. Anafanya kazi poa? Well, unajua kazi MCA ni tatu. Unachaguliwa ufanye representation, oversight na pia kutunge sheria. So far kwa kutunga sheria, na muonanga kubunge, sijaona pale amekataa. Unajua kutunga sheria pia imaanishi lazima usponsor bill. Pia unaweza ona kuna bills siko poa na unazipitisha, nimeona ako poa. On representation, kidogo amepotea potea. As compared ile time wakati wa campaigns. Wase wengi wanasema alifunga kitchen. Kile alifunga kitchen. So maybe labda in time ya kufanya kazi. Na oversight pia kuna mambo mob sana hapo kidogo. Ako chini kidogo in terms of oversight. Because kuna mambo mob inaendelea mtaa. Nakuta kuna land grabbers mtaani huku. Kumekuwa na stories mashamba huku, aswa critically mambo ya mashamba. Kuna watu national government nasikia Dorka Sirigadhi Kashagwa amekuja amepewa 303 acreage of land kutengeneza rehab. Kuna industrial park, lakini the squatter wa mtaa anikaa na mtetesi. So atu nafikiri out of 10 naweza mpatia 6.5. Makofi kwa all aspect, but kuna place anapaswa kuja kwa wananchi, interact nao most frequently, asikie shida zao. The second lady alikuwa mtaa, alikuwa ana address mambo ya boy child amefinyika sana, na MCA wetu ni boy child na tukumuona. So na hapo ni gap, kuna gap ya representation. How are our taxes being used? Legacy TV, amazing content.